Hawa ya kijiri mtazamaji, waziri wa ulinzi Aiden Duale ametangaza kwamba shughuli ya kuwapokonya wahalifu bunduki katika kaunti za Elgeyo Marakwet na West Pokot itaanza mara moja katika juhudi za serikali kurejesha amani kwenye bonde la Kerio kupitia operesheni Maliza Uhalifu inayoendelea katika kaunti sita za kaskazini mwa bonde la Ufa. Duale alizuru kaunti ya Elgeyo Marakwet hii leo ambapo alitangaza kwamba kambi zaidi za kijeshi zitajengwa katika maeneo ya Surmo na Kamologon kufuatia kuzorota kwa hali ya usalama. Zaidi ya watu 11 wameuawa Elgeyo Marakwet katika muda wa mwezi mmoja uliopita. Duale amedai kuwa baadhi ya maafisa wa polisi wanashirikiana na wahalifu wanaotekeleza unyama huo na kwamba idara ya DCI itatakiwa kufanya uchunguzi zaidi kuhusu mienendo ya baadhi ya maafisa wa polisi. Watu yuko kwa nyumba watolewe. Si wanajua kiao wa kutoa watoe. Hiyo tu ndio amani irejee. Hakuna sina mengi, Mungu awabariki. Leo mimi nataka kukuita Mheshimiwa Duale utuambie mipango gani tunafanya na jeshi. Ni wapi tutaweka camp ya jeshi kwa hapa vile wewe umepanga mwenyewe, na ni orodha gani itatumiwa kwa mambo ya jeshi. Wewe pia utuambie, although of course I know because he's our colleague, Mheshimiwa Kindiki anapanga nini. Ya pili, na munisikize vizuri, na mimi najua wahalifu wako hapa ndani na wengine marafiki zao wako hapa. Watu 20, watu 30 hamutangaisha hii wananchi wa hapa. Na munisikize, kuna ma OCS wanafanya kazi na hao criminals. Na jina zao niko naye. Mimi niko na jina ya OCS. Tuko na askari wengine. The way we are dealing with those who collaborate with the terrorist, those who collaborate with the terrorist, both inside government, outside government, we will treat the same those security officers who condone the death and destruction in North Rift.